Mwimbaji nyota toka Nigeria Burna Boy ametajwa kwenye listi ya wanamuziki watakaotumbuiza kwenye tamasha maarufu duniani la muziki la Coachella mwaka huu itakalofanyika mwezi Aprili huko Marekani. Tamasha hilo ambalo huenda kwa weekend mbili tangu zamani, waandaaji wamekuwa na tabia ya kuandika font size kubwa kwa wasanii vinara na size ndogo kwa wasanii wa kawaida. Burna Boy kwenye listi na nyota toka Puerto Rico msanii Bad Bunny ambaye ndiye msanii kinara katika tamasha hilo mwaka huu na watatumbuiza Ijumaa ya tarehe 14 Aprili. Wakali wengine ambao pia ni vinara kwenye tamasha hilo ni Frank Ocean, Blackpink pamoja na Calvin Harris. Aidha, hii inakuwa ni mara ya pili kwa Burna Boy kutumbuiza kwenye Coachella. Mara ya kwanza ilikuwa ni mwaka 2019.